طيب ابن تيمية رحمه الله تعالى رحمة واسعة أسمى سكليزا نمي جنزوني مكوب وشيخ سكيانا بسم والبدعة نبدعة ما خالف الكتاب والسنة نجنب للو خالف قرآننا سنة للو خالف قرآننا حديثي أو إجماع سلف الأمة أما كخالف إجماع يا وما ولو تشنغليا من الاعتقادات katika mambo ya kuitakidi والعبادات na mambo ya ibada اسمع كالذين يتعبدون بالرقص والغناء في المساجد هاني maneno ya ibn taymiya kama wale wanao abudu misikitini kwa kucheza na kwa kuimba kama wale ambao wanaabudu wanafanya ibada kule kucheza kwao ndani ya misikiti na kule kuimba kwao ndani ya misikiti si maneno yangu nimeyanukuu tu kwa mashehe wako kisha hapa nikafanya ufafanuzi kwa upande mwingine kwa waliozungumza ili yazidi kufafanuka sema kadhina yataabaduna birqsi walghinai fil masajid sikiliza kuna al-imam sharafuddin isma'il ibn al-muqri al-yamani al-shafi'i huni shafi sahib rawdat at-talibi wa irshad al-hawi fil fiqh shafi katika kasida yake fi dhammi raqsi kwa wanaofanya kucheza na kuimba misikitini yataabadun wanaabudu wanafanya ni ibada kupitia hivyo nimewatajia nimemnukuu al-imam sharafuddin isma'il ibn al-muqri al-yamani shafi'i huyu ni sahibu rawdat at-talib mwenye kitabu hiki wa irshadul hawi fil fiqh shafi'i fi qasidatihi fi dhammi raqs sikiliza anavyosema nitatafsiri moja kwa moja bila sherehe kueni makini tu qalu wasema raqasna twacheza kama al ahbushu qad raqasu kama mahabashi hakika walivyocheza bi masjidil mustafa kwenye msikiti wa mustafa aliyechaguliwa mtume kulna bila kadhibi sisi twasema si uongo walicheza lakini la kujua walicheza vipi mpaka ikawa ndani ya msikiti na mpaka mtume akawatazama na bibi Aisha uko nyuma ya mtume mwenyewe kwenye kichwa hapa huonyeshana mahabashi wanavyocheza ilikuwaje huyu si mwalimu wa dini mbona huangalia watu hucheza misikitini lazima tujue ni mchezo wa aina gani alhubshu ma raqasu lakinnahum la'ibu mahabashi hawakucheza raqs raqs kama kucheza viuno kama kucheza zamuni zamuni lakinnahum la'ibu lakini walicheza kikweli min alatil harbi wa ana za kivita bil alati wal yalabi kwa vifaa silaha za kivita wal yalabi na ngao kwa hivyo takuwa mahabashi waliingia ndani ya msikitini ndani ya msikiti wa mtume na mikuki na ngao sikia maneno wadhalika la'bu mandubu ta'allumuhu na huo ni mchezo ambao umesunishwa umeruhusiwa kucheza umeruhusiwa mtu kujifundisha na huo ni mchezo ambao ni mandubu ta'allumuhu yafaa mtu kujifundisha ndio neno la mtume sallallahu alayhi wasallam kusema Alimu auladakumu sibahata warrimaya
wafundisheni watoto wenu kurenga, kulenga shabaha na kuogelea. Kwa hivyo mchezo wa silaha ni mandubu taalumuhu. Tena sikiliza maneno Ismail ibn al-Muqri al-Yamani yasema, fi shar'i, katika sheria, lil harbi, kwa ajili ya vita, tadriban likulli ghabin, pia kumpa zoezi kila asiyejua kutumia silaha. Sikia maneno, adharbu bitwari, kupiga tari, manake wasema kuingia msikitini waliingia kwa kupiga matari na makasba na na manai na vigoma na makasida, au si ndipo wakaweza kutuimbia, tukiteza si ajabu wameteza mahabasha, msikiti wa habibu waterema na kushasha. Hiyo nyimbo huimbwa kwamba nyinyi mwapinga watu wasipige matari ndani ya msikiti, wala wasiimbe na kupiga manai. Walichangulia mahabashi na mtume hakuwakataza, lakini muambiwa alhubushu ma raqasu lakinnahum laibu min alati alharbi tadriban likulli ghabi. Kisha ndo wa adharbu bitwari, huyu bwana ndiye asema kupiga matari, watashbibu bilqasabi, hi atashbib ni tarqiqu sawt, kuilegeza sauti kwa kuimba, na nai vile vile, nai ikipigwa na wajuzi wapigaji nai veneve kuambia huwa ikipita kwenye mishipa adamu sha, huwa ikikubembeleza ikikulaza kabisa, mwafum. Sasa angalia hapa, ambia adharbu bitwari, kupiga tari, watashbibu bilqasabi, na sauti sauti nyembamba za nyimbo na manai, sheiani, hivyo vitu viwili, kad urifa, hakika vimejulikana, billahwi, kwa upuzi, wallaibi, na mchezo sio kuwa na maani, wayutarabani, hutia nagama, hizi zikitumiwa hutia nagma, fala tusghi li sautihima, usisikilize sauti ya viwili hivyo, fashar'u kad manaa al-isghaa litwarabi, sharia hakika imezuia watu kusikiza matarabu. Ya ahla sufi, enyi masufi, wa ya man fil wara khuliqu, na enyi muloumbwa katika watu, tuwauliza swala, hal unzila raksu fil qur'ani wal kutubi, je huku kucheza cheza viuno, kucheza cheza mazamuni haya, kumeteremshwa haya katika Qur'ani na vitabu? Hawa maneno ya watu walokomaa kisharia. Sasa waulizo, hal unzila raksu fil Qur'ani wal kutubi, swala lingine laja, au hal sami'tum bi anna Allaha qala lana, ama mumewahi kusikia nyinyi kwamba Mwenyezi Mungu kasema kutuambia sisi, ani'buduni, kwamba niabuduni mimi, bidharbi tari wa tarabi, kwa kupiga matari na tarabu, Mungu katuambia hivyo? Masafika alqaumu, la, hawakuwahi kupiga makofi watu, la, hapana, wakikusudiwa maswahaba, walahum rakasu, wala hakuwa kucheza viuno na kucheza mazamuni, wama lahum fil ghinai wal raksi min aribi, wala hawakuwa wema walotuchangulia katika kuimba imba nyimbo za kipuzi puzi na kucheza cheza viuno na mizamuni ndilo pendo lao. Fahadhihi shimatul qaumi alladhina madha, hii ndiyo iliyokuwa tabia ya watu waliopita, waraksu, na kucheza viuno, minshia mil akradi wa dubabi, ni katika tabia ya mayonda na madubu. Hao ndio wakikaa katika miti huwa kicheza tu. Alisa kathalik, ndivyo walivyo. Haa ni maneno ya Ismail ibnul Muqri al-Yamaniyi Shafi'iyi sahibu rawdi talibi wa irshadul hawi fil fiqhi shafi. Kasema hivyo katika kasida. Sazangalia, masala kucheza katika msikiti imechukuliwa watu kufika kiwango cha mwisho katika kuabudu ama sivu? Naam. Hivi subhanallah, imekuwa
maulidi ndani ya msikiti, haya chacha huwa tayari washapandisha watu, kupandisha marohani. Na ukienda waweza kuambia hapana, majini pia wamekuja kuhudhuria maulidi ya mtume. Hiyo ndio dalili, maulidi wamekuja kuhudhuria, yani majini pia wamehudhuria. Si majini pia katika suratul jin kuna taraiqa qidada, sisi ni madhehebu tofauti. Qur'ani imewanasa majini wao wenyewe kujitambulisha kwamba katika sisi kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sisi ni madhehebu tofauti tofauti. Kwa hivyo ina maana watu wa bid'a, majini wa bid'a tele. Kwa hivyo waweza kukuambia tu akipanda kwenye mwili amekuja kuhudhuria maulidi. Sasa si ujitokeze wazi upache kumuona mtume, kwa nini umuone mtume ukiusitie kwenye mwili wa mtu? Na maneno pia wakati mwingine shatia, hiyo ni maneno maakul. Haya wameafanya ni ibada na almubalaghatu fi ta'abudi lillahi subhanahu wa ta'ala, na ambapo si